Ezea, heshima si utumwa. Tuheshimiane, kila mlengo ufanye siasa yake. Mimi siwezi kumwambia muharibu mikutano ya mwingine. Na wale wanaharibu mikutano ya wengine ni wakosa adabu. Sitaki tuwe wakosa adabu. Mtu akikwambia uende uharibu mkutano, mwambie aende akaharibu yeye mwenyewe. Mtu akikwambia upigane, mwambie aende akapigane yeye mwenyewe. Mimi sipigani. Hii mambo ni ya mazungumzo peke yake. Kila mtu ajieleze. Mwananchi akisikia, mtaenda safari moja. Akipotikia, urudi kesho umjaribu tena. Na mimi sichoki, nitakaa nikikuja mpaka walio wengi tuwe wote tuko pande moja ya azimio. Tena nimemwambia historia ya Raila Odinga na historia yangu zinalingana. Kujitolea na kufanyia Wakenya kazi. Huyu mzee hajachoka. Wakati tumemnyima kiti ya rais, anaendelea na kutetea haki za Mkenya. Ni mtu wa kujipeana. Na ndio akasema kibaki tosha. Na ndio akaambia Uhuru, hata ingawa nilikuwa nimekasirika, wacha tusalimiane, amani irudi Kenya. Amejipeana. Watu wetu, wacha tumpatie urais wakati huu, tukijua ni mzalendo wa kujitolea. Tumekubaliana. Azimio. Azimio. Asanteni sana.